Natumaini na dua ingeshika moyo wangu, kutukutu mapenzi kutukati yetu, kutunila hisia, kutu moyo wangu, kutu safari yetu, kutu mpaka mwisho. Nilidhani ni kweli, nililelewa kimapenzi, kutu kutu my darling, kutu ndani yetu, kutu nina hisia, kutu moyo wangu, kutu safari yetu, kutu mpaka mwisho. Mwisho. Sasa Bes, nikuulize. Uliza. Unakumbuka ile party tulikuwa jana? Kuna ule jamaa uliona amekuja akanisalimia. Anakaa wazimu wazimu. Eh, huyo jamaa ni bo. Eh, nani? Usikie sasa ananiambia eti Nini? Kuja akaniambia twende kwake kwake. Eh. Unjua yako na bibi. Wallahi sikuwa najua, lakini si unajua mimi ni kichwa mbaya. Yenyewe. Sijani ilikuanga siku yako. Wewe si ndio hiyo yangu manzee. Kiaje? Shari ni scary. Nadai tu boy wangu akami hivi kidogo wangu. Kwa kieje ya nani? Yako. Ah, uko na wazimu. Sini yetu sisi wawili. Eh, kama unataka hivyo basi itabidi unipea 5k ba. Ala, wewe chukua. Sasa nitatoa wapi? Si akaa mtu za kupea. Hapana, sitazoe kieje niango kuna video unaizalia. Akikaa mtakupea walambe. Umesema utanilipa 5. Ona aka sasa kwa nini hujafunzwa adabu wewe? Nimekuja leo nilikwanga natafuta kwa brother yangu. Brother yako ndo nani? Anaitwa Kisiagi. Kisiagi? Eh, Kisiagi. Eh. Kisiagi. Eh. Unamjua vizuri kweli? Ndio. Ni brother yako? Eh. Hebu acha jokes. Aya, unadhani ni uongo na kwanza ako wapi Kisiagi? Kwa sababu usikii sasa huyu hata ni boyfriend yangu. Acha uongo. Ukweli sasa hata kwa siku. Nini unaambia mtoto kweli? Ah, na wewe si mwana. Ako wapi Kisiagi? Kisiagi? Eh. Si yako kwake. Wapi kwake na si ni hapa. Kwa Kisiagi si hapa. Ni hapa. Hapana, si hapa. Si ni mimi nakwambia. Hey, na kwa wapi sasa? Acha chacha baridi. Ha ha ha. Yeye watoto. Mtoto anakujali hivyo. Acha hizo na wewe. Ndio kwangu. Twende nikupeleke kwa brother yako. Bro. Mama ni muhimu sana. Mama. Na yu besa na nikazi aji. Hebu nipigie bibi wangu. Talking of mama, bro, mi Ademo amekuwa kitu kizuri sana kwa wangu. Najua siwezi kosa kumtika. Hello. Yaje mami. Niko poa. Niambie. Leo. Aya, sawa. Saa ngapi? Uko free? Sawa. Mwerevu, mbona ulitoka ushago mtakuja huku tao? Juu maisha ushago mtu anakuwa kwa mifungiwa, lakini huku tao ni free. Eh, wacha. Hapa ndipo kwangu, umesikia? Tukae hapo ngoja brada mpaka akuje.
usisikie ukiwa na ile issue. Mbona umerudi haraka hivi? Hebu acha makasiriko. Hebu tulia wewe. Naongea aji na wewe vyenye ni mtoto mdogo unaingilia mambo ya watu wakubwa. Hebu cheki to, ninaniongelesha mambo hata sijui. Watoto wa siku hizi kukosa adabu. Unaona vyenye umemfunza mtoto kuniongelesha? Acha hizo siwe ni analog. Sisi tushaomoka bado. Kuomoka na nini? Acha hizo. Hebu. Cheki falo umekutia nini huko mtinga? Hebu acha kunichoma na wewe kiri. Eh, umekutia kwe? Nitakusabua makofi unichu. Wewe umekutia nini huko? Wewe na wewe umekona mwingine hapa nitaambia brother. Nitakuchomea. Wewe acha kunichuna. Ama wewe hata ni wapi? Si unyamazi. Asi nyamazi. Eh, niambie na wewe. Si niambie. Walei usini bebu huyu na wewe kwa nini unasahau? Iki sasa kimeleta bebu kwa nyumba yako. Kwa nini uwezi ongea? Ah, wewe na yeye. Si wewe umetoka kishaji juu. Nitakuchapa. Wewe unijui vizuri. Uko na adabu kweli? Eh, niko nayo. Kwanza hujajua mimi ni kichwa mbaya. Nitakusabua. Wewe unijui. Wewe ni nani? Hebu niambie kwanza. Si ujibu. Kwa nini wewe umefungua mdomo au nini? Hebu kuja kwanza uketi hapo unieleze. Sinakuuliza wewe ni wa nani? Mimi ni wa huku. Huku wapi? Kwani hakunanga jina? Wewe uko na maswali mingi hivi wewe. Usiulize ni maswali, nataka tu jibu. Wewe ni mdogo. Hebu endeni kwanza nje mpigo na hewa. Inakaa umeleta joto huku sana. Joto gani? Kwanza huku hata unafani. Kwani wewe uone? Ndio babe. Umeleta joto huku sana. Nyumba ya huyu mnasema tuende. Inje. Hey, amtumia. Itabidi umetuondokea. Na by the way ulisema babe wako akikuja 5k iko wapi? Babe zimpe. Endeni mnawaletea. Hapana, hapana, kuna kutoka hapa. Endeni nawaletea. Hapana. Mbona huu mtoto wako na kichwa hivi? Pia sijui babe. Cha, wewe ni kutoka wapi? Mimi ni kutoka hapa. Kwani uone mimi ni kutoka vipi? Mshamba sana. Mimi nikadunda hapa chini. Unakaa mshamba sana. Si mshamba, ni kuni nimerevuka. Mimi si mshamba. Uko grade? Mimi niko grade 6. Oh, no. Si tulie tu kidogo. Sasa nikupea lollipop. Ndio. Watoto wanapenda lollipop sana. Si ndio? Hebu tisha pesa zako. Ziko wapi zako? Wewe enda tutaona. Tutakupa siwapee waende. Ah, neni hao mnashikashikana aje kwa nyumba yangu? Hebu ondoka. Mnashikashikana aje kwa nyumba yangu? Hebu tokeni nje. Tumesema tutaongea. Na nionyesha tabia gani? Haya. Ugarudi. Tumemalizana. Hey, bado. Kwa tushamalizana, huyo ni mtu mkubwa tutaongea na yeye. Bado, 5K, si tutaenda. Mwambie watoe 5K. Besi utulie, si utapewa. Wewe ndio ulisema kwanza hata akikuja kuna 5K, iko wapi? Si atatoa. Si atoe. Nitakupea hata ni baada. Mwambie yekelea hapa ndio tutaenda. Tutaenda, tutajiondoa. Wewe ni mtoto wa nani? Na wangu. Besti. Yo nyaji. Poa besti. Uko poa? Niko poa. Siku mingi ya kudojo. Nimekumiss. Na kumiss besti. Karibu basi. Thank you. We. Atakuwa na kasirika. Kwanza wewe ni nani? Maswali mingi mbona? Sijawahi kuona hapa. Jiangalie. Sister kuru, ni besti yangu bana. Randa, no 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 kuna wageni wengi. Acha tu. Akina nani yao? Si Todi ni rafiki yao. Afa kaleta boyfriend yake yako usiki. Kwa nyumba yako? Imagine. Yo, hai. Kwani wewe ni nani tu? Huyu ni bradangu, huyu akondo huyu mwenye ameketi hapa. Mimi sina mtu labda ni wako. Ai, kweli tuwe marafiki bana. Ndio. Ai. Walai si nyinyi mnanitesa. Ah, wanakutesa bana, si tukutesaje. Achana na hizi toti bana. Wewe sasa ni ati stream. Sema venye tulisema. Eh, si kwa 5K yangu kwanza. Rado kuna madeni pia. Imagine.
Mambo. Unatulia unafanya nini? Hawa si nimewasumbua sana. Wamekuja na kierere, wametusumbua hadi tumechoka. Bro. Yo. Hebu nieleze. Ni aje? Something. Namna gani? Mimi niko. Siku mingi. Na sasa nikuulize kwanza swali brother. Ulijua aje kwangu? Mimi naona huko hapa. Naona bibi yangu hako hapo, ni sister yangu. Sijui ni nani. Eh? Hapo kuna kesi. Hapa niko kwa mama. Kwa mama? Mm. Like? Mm-hmm. Kwa mama like. Unataka nikueleze? Tabu kwanza. Babe. Mhm. Hata nishapata ndo yangu hapa. Bro. Cheza chini, cheza ndogo. Mm? Cheza chini. Sasa babe. Bro. Hey. 5k tena. Unaambia baby wako 5k? Bana. Surely. Ona. Hii pesa bro, tutamaliziana huko nje, sie kwangu. Babe. What? Nini nakushangaza hapo? Kwani nini? Si ni Rada siko Nairobi. Kai. Wait. Wanaume ni machocha, tulia, mimi niko na mwanamke. Eh? Sinilete maneno. Kwani nini shida besti? Si ni babe wangu. Babe. What's up? Unanijua? Eh? Do you unanijua? Wait. Do you know me? So, do you know me? Iyote. Kai. Mwadani. Hey. Shwali babe. Kai. Kisiagi. Kwani hapa nimekuja sasa kusolve kesi. Uko na issue mingi za kusolve. Wewe sure. Babe. Ndio ukasolve nao nje. Shwali, na uzaini ambia. Babe, si unajua mimi nakupenda wewe. Hakuna. Isikue hivi. So, you are hard on this best. Na kwanza nikuulize umejipajua aje hapa? Na hapa ni kwangu. She is my best babe. Best friend. Babe. Babe, just cool. He is your babe. Cool babe. I can explain. Let me brief. Let's. That's the reason why you not to explain here. So like umetoka huko kote ulete mashida kwangu, si ndio? Like, na yangu wa family. Skiza babe. Bes, ndio nini shida? He was my love. Akaniacha. So aliacha akakuja kwako. Surely babe. Sawa. It's not to go be but this was fault. Not my fault. Nilikuwa nataka mtu wako serious na hii mapenzi but au kuwa serious. Ungeniambia mapema si about it you made Nairobi. No, listen, I'm talking stuck story mingi. You just leave my house. Go. This is your house again? My house. Ni nini hapo inakushangaza ama ni? Bro, you maybe are crazy. You have no house here. Wewe. Of course. Mm. Unataka tena ikuwe hapa hivi ugomvi tugombane kwangu? Hakuna ugomvi. Si unawa. Bro, wanakutishia au tunafaa kuwaza bomba kofi wa kikanyanga? Wa watoke by the way. Your brother is out of our mind. Unajisikia? Unajisikia? Of course I am. Simbonde nje mkaso. With who? You just leave my house. Pia nyinyi mtoke. Mie. Hatuendi mahali. Mtoka. This is my house. Hatuendi nyumba yangu. Wewe. Just leave right now. Pepe, kama ya change. Kwanza ni change na kwa mtu mbaya. Then utoke utuache. Pesa yako bro sitakupatia sasa hivi. You just know. Pesa yako utapata sasa hivi. Ah, but tupeeni space right now. Tupeeni space yokeni. Kwangu. Mwende mkaongee. Kwangu. Ona. Sasa tafanya hivi. Nitakaa hapa siku tatu. Siku tatu. Nini nitakusafia. Na mimi? Mimi sitaki kujua mahali utakaa kama utanilipa sasa. Hey, kwani ulikuanga Nairobi? Nini Nairobi itanionyesha mambo? Nairobi gani? Listen. Sitaki uende uambie mtu yote. Sitaki uambie dad ama mom. Hii story inafanyika. What? 3 days. And you, mimi nimekuambia sitaki kuona hapa hivi. Kwanza ndio umechemsha mambo hapa. Hebu toka. Alafu pia wewe uniambie nini umefanya kwangu? Hebu toka tena jioni. Nataka niambie, hebu toka, get out. Nataka kujua ni nini. Kujua nini? Wewe usinilete hizo mambo yako hapo. Mimi nataka nikupeleke mali.